Mwenge wa Uhuru umeanza kukimbizwa mkoani Songwe baada ya kuhitimisha mbio zake mkoani Rukwa. Ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru unasema elimu ni ufunguo wa maisha. Mkuu wa mkoa wa Songwe Chikugalawa amesema kuwa mkoa huo unaunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano katika kuwajengea uwezo wananchi ili waweze kufikia kwenye uchumi wa kati. Mkoa unaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano kwa kuweka vipaumbele na mikakati itakayosaidia sisi wananchi wa mkoa wa Songwe na taifa kwa jumla kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa mwaka huu, Chazi Kabeho, amesema nidhamu na ushirikiano wa viongozi na wananchi ni silaha katika kuenzi Mwenge na kufanikisha shughuli za wananchi. Kwa mkoa ni kuthibitishia tu kwamba vijana tuna afya njema, sasa tunakwenda kufanya kazi kwenye halmashauri ya wilaya ya Momba. Ndugu zangu wana Momba, ni waombe, tunakuja kukimbiza Mwenge. Magari ulionayo ni kwa ajili ya kurahisisha usafiri. Tutakapohitaji kukimbiza Mwenge kwa mguu tuweze kukimbiza. Tutafurahi na kuona watu wanakimbiza Mwenge, sio wanakimbilia kwenye magari. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunawatendea haki Mwenge wa Uhuru. Hivyo ndugu zangu, naomba wote tuweze kushirikiana kwa pamoja. Katika mkoa wa Songwe, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri tano na baada ya hapo kukabidhiwa katika mkoa wa Mbeya. Festo Kagonamo, TBC, Songwe.